Habari, karibuni, karibuni kwenye session yetu leo ambayo inasema banks and loyo. Na subiri muweze kujoin. Karibuni, karibuni kwenye session yetu ya leo ambayo inasema kwamba banks and loyo. Manake mabenki hayana ushikaji. Na nilikuwa naomba, kama nilivyowaambia, leo mimi sitakuwa na mgeni. Lakini wageni zangu ni nyinyi. Kwa kama una kitu ambacho benki walishawahi kukufanyia, ambacho haukupenda, au una maoni, nini kifanyike ili huduma za kibenki nchini ziweze kuboreshwa, request to join, ili ni kuruhusu, ujoin, uje utuadithie. Ulitendewa nini, ulifanyiwa nini, hiyo ndo topic ya leo ya kwenye The Financed Monday. Tunaongelea kuhusu benki na huduma zake, labda products zikoje, mnavyohudumiwa, labda zile anything ambayo unacho, chochote ambacho ungependa kuona kinabadilika kwenye banking sector ya Tanzania. Karibu, kama una kisa ushawahi kufanyiwa kitu au kupenda, labda ukiseme, japo tulikubaliana kwamba hatutasema benki imetufanyia benki gani, imetufanyia nini, wewe njoo tu useme kuna benki moja walinifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi hapa tutakusanya hayo maoni yenu, alafu tutaangalia kwenye benki kadhaa ambazo tutaweza tutaenda kuwapelekea ili wajue. Kwa hiyo kwenye hivyo vitu, kama kutakuwa hakuna kitu cha ku kama wao benki yao watahisi kama haihusiki, fine, si lazima wabadilishe, lakini kwa wale ambao watakuwa wanahusika, basi wajue na waweze kubadilika. Kwa hiyo kama una kisa, narudia, kama una kisa au kuna kitu ulifanyiwa na benki ambacho haukupenda, ama una ushauri kwenda kwa mabenki kwamba una maoni wafanye nini ili waweze kuboresha huduma zao, na kukaribisha, nitumie request ya kujoin, nitakupandisha, utazungumza. Lakini hatutataja benki kwa sababu shida yetu sio kuharibu brand za watu, nia ni kuboresha. Kwa hiyo tutakusanya baadaye, then tutakwenda kupeleka kwa baadhi ya mabenki ambayo tutayafanyia sampling. Kwa hiyo if you want to say chochote, kama una request ya kama una kisa, nitashukuru kusikia we unapenda kuona nini kinabadilika. So fast nimepata request, kuna moja niliona lakini naona imetoka, haiko tena hiyo request. Kwa hiyo kwa ambao labda mna issue, ungependa kusema, naomba nipokee request zenu. Karibuni, karibuni. Anyway, naona bado sijapokea mkono wote. Maybe mimi ningeanza na kisa changu mimi ambacho of course kilinitokea, na ningependa iwe kama fursa ya benki kujifunza, na nyinyi wengine pia labda mkifika hiyo stage mtahitaji kujifunza, au mtakapoenda kutaka hizo huduma kutoka benki, basi mnaweza kuhakikisha kwamba ambacho kilinitokea pengine hakikutokei na wewe. Kwa hiyo kama tunavyojua, benki nyingi huwa zinakuwa na huduma za mikopo, right? Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nahitaji kukopa, na mkopo wangu ulikuwa tu sio wa kukopa, just kukopa, lakini ulikuwa nataka niende nikamalizie. Kuna eneo langu nilikuwa nimeanza ujenzi, kwa hiyo kuna mahali nilifika, nikawa nimefika level fulani, nikasema sasa nilipofika hata naweza nikachukua mkopo benki, then nikawa nimemalizia ujenzi ambao nilikuwa nafanya. So nikaenda kwa benki yangu ambayo actually ni benki yangu mzuri tu, kwenye upande mwingine ananihudumia vizuri sana. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale karibuni. Leo tuna discuss kuhusu mambo ya mabenki, na hashtag ni kama mabenki hayana ushikaji, manake banks and loyal. Kwa hiyo kama una kisa, wale ambao mnakuja, you want to speak, nyosha mkono ili nikukaribishe uzungumze, utupatie kisa chako. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwenye ile benki, nikazungumza nao. Cha kwanza kabisa wakaniambia nijaze form, ambayo niliijaza. Kwa hiyo kwenye upande wa form
Hilo lilienda vizuri, fomu ilijazwa vizuri tu. Sasa baada ya fomu, nikaambiwa kuna viambata vya kuweka. Kwenye ile fomu tu, pale mwanzoni, of course kama unaeka ada mshahara wako, unaeka na vyanzo vyako vingine vya mapato, unalada unasainiwa na bosi ofisini kwako, kuna commitment inatolewa pale na mtu anayeandaa mishahara, kwamba atakuwa anakata, anapeleka kule, all that nikawa nimetimiza. Lakini kwa sababu nature ya ule mkopo ulikuwa ni kama wakumalizia nyumba, una protocol. Asa hapo ndiko ambako tulianza kutofautiana. Kuna vitu walivyoniambia kwa awamu ya kwanza, kwamba sijui kaleti hati, aliniambia nimpeleke valua, nimpeleke mtu anayefanya valuation, nimpeleke kwenye huko site, aende akafanye valuation. Kwa hiyo valua, nikamtafuta valua. Kumbuka hizi process zote zinakugharimu na ni mteja ndo anafanya nini? Mteja ndo anaolipia. Karibuni sana, naona mnaingia, karibuni. Kama una kisa chochote ambacho ushawahi kufanywa na benki na au kuna huduma benki wanafanya unaona haifanyiki vizuri, ungependa kupata utoe ushauri, pengine wafanye nini wabadilishe, nyosha mkono nikupe nafasi na wewe uzungumze, utuadisie ni kitu gani hicho ambacho unapenda kuona kinabadilika. So kwenye fomu ikaenda vizuri. Actually kwenye fomu palikuwa pana shida, all the documents za mwanzoni pale nikaziweka. Asa ikaja kwenye maswali, kwa sababu ilikuwa ni mkopo wa kumalizia sehemu kwenye site, wakaniambia kwamba nahitaji baadhi ya vitu. Sasa kilichonikwaza, sikuambiwa vitu vyote kwa wakati mmoja. Yani unashindwa kujua kwamba kwani benki inashindwa kuwa na checklist. Yani ikawa na checklist imeandika kwamba anayekuja kwa ajili ya kutaka labda mkopo wa kwenda kumalizia kujenga au nini, wanakuwa na checklist kwamba tutahitaji A, B, C, D, E. Sikio, ili wewe mteja ukija unapewa ile checklist, unaiangalia. Unaona hapa nitachukua muda fulani kukamilisha na nitahitaji gharama fulani, kwa sababu unapoambiwa uwe na hati, tunavyojua hati hazitolewi bure, lazima utagharamia, sio? Ili uweze kupata hati, kuna malipo utalipa kwenye control number, kuna mengine pengine utampeleka ule mtu akukupimia, utamlipa kivyake na masuala kama hayo. Na ile pesa ambayo tunalipa kwenye control number, ambayo unailipa serikali ili uweze kupata hati, wala sio kubwa, lakini mchakato wa kupata hiyo kukutumia, kukupimia, kukuwekea sijumawe, sisi kufanya nini, pale ndio panachukua cost nyingi. Lakini baada ya hapo nikaambiwa natakiwa nifanywe valuation ya ule ujenzi pengine na kile kiwanja. Valua, unamtafuta valua ambao wao ndo wanakupatia, wanasema kuna mavalua ambao tunawaamini na tunafanya nao kazi. Kwa hiyo anakupatia namba ya valua. Unaichukua namba ya valua, unampigia, mnakwenda site. Huyu valua anakugharimu pia hela ili akupatie hiyo valuation. Unamlipa. Na saa zingine sio chini ya 500,000, na sometimes it can even be more than 1 million. Anakufanyia ile, anakupa ile valuation report. And then unamaliza hapo, wakasema unabidi ufanyiwe BOQ. Unajua eh? Umpeleke mtu, labda wewe unaweza kuwa umetaka kuomba milioni 100. Lakini akienda mtu wa BOQ akiangalia pale ulipobaki ili umalizie, inaweza ikakugharimu kiasi fulani na sio 100 uliyoomba, au pengine ikawa zaidi. Wewe umeomba 100, kumbe unahitaji pengine 120. Kwa hiyo kuna mtu akumpeleka pale anakufanyia BOQ na kuchora sijui nini. Nikapeleka mtu wa BOQ, nikatengenezewa. Tena walikuwa, kwa sababu unapewa hizo contact, nilikuwa napewa na benki, manake hata hizo ripoti zikimalizika wao walikuwa wanazipeleka benki. Nakumbuka mara ya mwisho kabisa nikamwambia, nadhani nimefanya kila kitu ambacho mmeniambia. So ninachosubiri ni mniambie kwamba mkopo wangu tayari, nje nichukue. Wakaniambia sawa. Nimekaa naona siku zinapita. Nikawatafuta. Nikaambia mbona kimya? Sijaona, sijasikia. Wakasema no, hatukupata michoro yako ya 3D. Ah, na kati huyu mtu wa BOQ alipeleka michoro. Kuna ule wanakusema sijui mchoro wa yani kuna ile flow kuja sijui kwenye roofing nini, kuna michoro baadhi alipeleka. Sasa hapo nimesha hasa na vitu vingi, nimesha hasa na value, nimesha hasa na hati, nikaja nikahasa na BOQ. And then huko mwishoni, baada ya kuwa nimewauliza kwamba si nimekamilisha kila kitu, kwa sababu the last time niliwaambia naomba mpitie form zangu, mzipitie, mzikamue
we, alafu kabla sijatoka niambie ni si nimekamilisha. Wakaniambia umekamilisha, it's fine. Asa wewe nenda, inapelekwa siju kwa, wana mchakato wao mrefu kwa benki. Inapita siju kwa bosi gani, atapita credit, siju nini, paka itakuja kutoka. Lakini baadaye wananipigia, wananiambia sijapeleka michoro ya 3D. 3D ni kwamba ile nyumba ikikamilika itaonekana vipi. Unajua kuna ile watu tunaonaga watu wanaofanya ramani za manyumba wanachora paka gari zitapaki hapa, unaona kama vile kuna watu wanatembea, lakini ni I think ni AI ama ni animation, unakuwa unaona paka kivuli, matenki yatakaa hapa. Hizo nilikuwa sina. Kwa hiyo wakaniletea na hizo juu. Nikamwambia jamani, pona kama inakuwa usumbufu. Muda unaenda na mlikuwa mna muda wa kuniambia kabisa kila kitu. Na niliwauliza last time. Hapa ndo mwisho. Mkaniambia nimemaliza. Inakuwaje tena nafika hapa mnaniambia sijafanya hichi, sijafanya hichi, sijafanya hichi. Kwa hiyo mimi kwa kifupi tu ni kama niliboreka. Nikamwambia anyway, nitatafuta njia nyingine ya kumalizia hicho kijisehemu nataka kumalizia. Huo mkopo wenu mimi nashukuru, japo nimeingia gharama nyingi, lakini basi sitaki tena. Yaani kwa kweli nilinikifu, nikamwambia it's okay na sikuchukua tena ile mkopo. Na wamebakia mpaka leo wananiambia, "Sa madam, mbona usije tumalizie?" Nikamwambia hata ngoja nione kama nitakuwa na hiyo nafasi ndio nitarudi, lakini sina mpango wa kurudi kwa sababu nilishapata suluhisho na nilishafanya nilichokuwa nataka kufanya. Kwa hiyo basi zile form nimewaachia na gharama nilizokuwa nimeingia nimeshukuru Mungu kwa sababu ndio gharama hizo tunazolipa wakati mwingine kwenye kutafuta huduma. Kwa hiyo mimi sikupenda. Mimi nashauri kwamba kama mtu anakuja kuomba mkopo, depending anaomba wa nini. Mtu anaweza kawa anaomba mkopo wa biashara, kukuza biashara, sio kuanza kukuza. Mwingine anaweza kawa anakopa labda kwa ajili ya kama hivyo kumalizia au kujenga au kununua. Sababu siku hizi kuna hizo arrangement, unaweza kununua, kuna mortgages, unaweza ukaona nyumba ukainunua, wakakununulia wao, wewe ukawa unakaa alafu ukawa unalipa marejesho kwao. Alafu ile kodi ambayo ungemlipa mwenye nyumba Mbezi Beach au Mikocheni unailipa benki. Kuna hizo arrangement. Sasa wao ndo wanajua. Kwa hiyo cha msingi waandae checklist. Anayeomba mkopo wa biashara alete hivi hapa. Anayeomba mkopo kwa ajili ya kununuliwa nyumba akae alafu awe analipa alete viambatisho hivi hapa. Anayetaka mkopo labda kwa ajili ya kumalizia eneo lake, vitu ni hivi hapa. Ili mteja aone mapema na ajue kabisa kwamba anaweza kufanya ama hawezi ili aache. Lakini sio unaambiwa leo viwili, kesho unaambiwa vitatu, kesho kuto unaambiwa viwili tena, unakuja unaambiwa kimoja afu unaambiwa umemaliza. Unaenda kukaa kusubiria, unaambia kuna kimoja bado hujamaliza. Hiyo inakuwa ni usumbufu sana kwa wateja. Kwa hiyo wale walikosa mteja, na of course nilikuwa niwalipe riba kubwa tu. Kwanza nashukuru Mungu sikupata, lakini unaona umpoteza mteja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawakaribisha. Hicho ni kisa changu kwamba procedure za kupata mikopo kwenye benki sometimes zinakuwa ni ngumu, labda kwa sababu ya mtu anayekuhudumia. Nadhani kuna wafanyakazi wengine wanajua kujiongeza, kwa hiyo wanakuhudumia vizuri, lakini kuna wengine sijui wanakuwa ndo hawajui, basi wanakuwa wanakusumbua sana. Kwa hiyo mimi nikasema niwaanzie na kisa changu, lakini nawakaribisha kama una kitu kile unataka kusema kuhusu benki, kwamba benki walikufanyia nini ama benki unatamani kuona nini na nini wanakifanya kinaboreka. Unaweza ukani request kujoin, nitakuruhusu utapanda, alafu utatuadisia we ulikutana na kitu gani kwenye benki. Naona mpo wengi mnasikiza, sasa mnaogopa kuongea unilidi. Karibu, ninyosha mkono niko hapa na kukubalia, unaingia, unatuadisia kilichokukuta. Mimi nishawadisia cha kwangu. Karibuni, karibu Nailiz, karibu Mahogany Mine Apartments. Karibuni, karibu Gracie. Kuna Official Valentine, kuna Onesmos, Rich Venda. Karibu ni semeni chochote. Kama basi type, kama unashindwa utaki kuingia live, unaweza ukaniandikia kwa message kwamba mimi benki walinifanyia hivi na hivi na hivi, alafu mimi nitasoma comment yako. Au kama unataka kuingia live uingie utuambie ni nini ambacho benki imekufanyia, unahisi kama hawajakutendea haki. Karibuni. Na nilikuwa najaribu kugoogle hapa ili nione list ya benki ambazo tunazo Tanzania. Sijui kama nyinyi mnajua tuna benki gani. Mnajua tuna benki sio gani, tuna benki ngapi Tanzania? Tuna benki nyingi sana. Ningependa mtu aniambie tuna benki ngapi hapa Tanzania. Kama kwenye comment, kama anaweza kuwa anajua namba
ya hizi benki ambazo tunazo. Karibuni. Karibu pia utuambie kisa chako au huduma ambayo ungependa kuona inabadilika. Tanzania inaboresha kama ni upande wa mikopo, kama ni upande wa fixed deposit mnapoweka pengine inaitwa nini? Ile interest rate ni ndogo, ungependa kuona inapanda, au masharti ya mikopo ni magumu na vitu kama hivyo. Karibuni. Kama huwezi kuja live, basi tutaipie, tutasoma hapa. Na nimewauliza tuna benki ngapi Tanzania? Hilo swali mtu atujibu hapo kama anajua tuna mabenki mangapi Tanzania. Karibuni. Karibu Ezekiel Dula, kuna Rikishayo. Karibuni. Mtuambie na nyie visa venu au tuandikie comment. Mimi nawasubiri mkituma comment ndo nitasoma. Maana una ham request kuongea. Karibuni. Welcome. Kuna huyu amesema jumla ya benki ni 62. Kweli? Let me do this calculation hapa. 5, 6. Karibuni. Umesema ziko 62. Okay. Sawa, mimi nimepiga nimeona 49. Huku ninakorifa. Lakini asante Official Valentino. Edwin Wilfred amesema gusia kidogo issue za government bonds na UTT. Actually UTT tuna program inaendelea. Tuna program nzuri sana inaendelea ya mutual funds. Inaitwa mutual funds program. Na ni program ya wiki mbili. Tunaiendesha sisi ya Chief Finance. Na tumeanza tarehe moja mwezi wa nane, tunaendelea nayo. Ni program iliyoshiba, imeshiba kweli kweli. So in regards to UTT, kama unataka kuelewa zaidi, na kuomba unitumie message. Nitakupa utaratibu kama itawezekana uje kwenye mafunzo yetu. Lakini government bond, sasa nigusie kwa issue gani. Maana bond unaenda tu unanunua kupitia mnada, kupitia broker wako, and then unakuwa unakula nini? Unakula zile interest. Unakula interest kadri ya utakavyokuwa umenunua na mlikubaliana interest na serikali ya percent ngapi kulingana na kwamba unanunua bond ya muda gani. Na ile interest utakayopewa ni ya mwaka, lakini itakuwa inalipwa mara mbili. Kwa kama ni 10% divide by 2 inakuwa ni 5% unalipwa kila baada ya miezi 6. Na ni njia nzuri ya kupata zile periodic payments. Unakuwa unapata periodic payments. Karibuni. Naona kuna ambao wanaendelea kujoin. Karibu. Nilikuwa nimesema kama una kisa, mimi nishahadisia cha kwangu. Ila kama una kisa chochote ambacho benki wamekufanyia, kuna kitu ulifanyiwa hukupenda, naomba utuambie ni nini. Unaweza kututumia hata message. Okay, anasema ziko 62 ni banki and financial institutions, but kwa benki pekee ni 42. Tu ambazo zipo registered. Asante sana Official Valentine. It could be true kwa sababu hapa ninaposoma wameweka katika category. Wameweka commercial banks zipo ambazo zinafika almost 34. Alafu kuna mortgage banks ziko 2, and then kuna development financial institutions ambazo ndo kama zile Tanzania Agricultural Development Bank. And then kuna community banks, zile za kijamii, ndo kuna kama Mufindi, Kilimanjaro, Maendeleo, and then kuna microfinance bank, wameka kwenye makundi. Asa kwenye microfinance bank, ndo tuna kama ile ya juzi, ambayo inaitwa Selcom, ambayo ilinuliwe kabalishwa jina, and then kuna yo Selcom microfinance bank, and then kuna Finca microfinance bank. Na yetu, na Vision Fund, na hizo kweli. Zipo kwenye makundi, you are right. Kwa hiyo karibuni, angalau tumepata jibu kaka Official Valentine ana majibu mazuri. Kwamba tuna benki ngapi Tanzania,
amezitaja hapo kwa idadi, lakini kwa classification pia. Ila nilikuwa nasema kama una kitu unataka kusema kuhusu benki. Anasema binafsi sina kisa, ila ninaomba unigusie faida ambayo mtu anaweza pata kama mwekezaji wa mfuko wa liquid. Oh, mwekezaji wa mfuko wa liquid, faida ni nyingi, lakini kuna video nishai kufanya pia, nilikuwa nasema moja wapo nzuri na yoipenda ni kwamba anytime unataka pesa yako unaruhusiwa, unaweza kuchukua na unaweza kuwekeza bila kuchajiwa chochote. Hakuna exit load. Kwa hiyo unaweza ukaweka hela tarehe moja mwezi wa nane, tarehe 15 ukaenda kuchukua na hautakatwa chochote. Hawakukati chochote, ni unachukua bila makato. Hicho ni kitu ninachokipenda. Lakini cha pili ni vile kwamba ndani ya siku tatu za kazi unapata pesa yako. Mifuko mingine yote unapata ndani ya siku kumi. Lakini ukijaza form au ukitaka kuviuza na ukaviuza Jumatatu, manake Jumatano unakuwa umepata pesa yako. And then pia ule mfuko hauwekezi kwenye hisa. Kwa hiyo kama uwekezi kwenye hisa, una risk ndogo, kwa sababu na wao pia hii mifuko huwa wanakwenda kuwekeza sehemu. Sasa inategemea na sera ya mfuko. Kuna mfuko ambao unakuwa na sera kwamba 50% pengine itaenda kwenye hisa, and then 50% kwenye bonds za serikali. Sasa kwenye UTT hakuna kuwekeza kwenye hisa, wanawekeza kwenye hizi fixed income securities. Kwa hiyo tunasema pia riski yake ni ndogo. So hizo ni baadhi ya advantages za kuwa na mfuko wa UTT. Mfuko wa ukwasi wa UTT. Kwa hiyo karibuni, nilikuwa tunaongelea kuhusu benki leo. Kama una kisa, yeye official nani amesema samani unaweza kubadilisha mfuko wa uwekezaji. Yes, unaweza. Unaweza ukawa na mfuko zaidi ya mmoja, lakini pia unaweza kubadilisha. Ni kuambia tu kwamba natoa pesa zangu huku naweka huku. Utajaza form na kadhalika, utahamisha ili wawe na evidence kwamba uliomba kuhamisha. Kwa hiyo lazima utakuwa umefanya official documentation ya kuonyesha uliridhia kwamba watoe huku waweke huku, lakini inaruhusiwa anytime. Karibuni, naona hamna visa vya mabenki. But that means benki zinafanya vizuri sana. Mimi nimetoa cha kwangu, nilikuwa nataka kupata mkopo kidogo, lakini nikakutana na procedure kama zote katikati ya njia, nika give up. Kwa hiyo nimeshakiadisia kisa changu na ndo nilikuwa nawakaribisha. Of course kama hauna kisa in that sense, unaweza ukawa una ushauri. Wewe ungependa kuwashauri nini? Waboreshe kwenye kitu gani? If you want to speak, nimesema unaweza kaenda live. Nitumie tu request na kupandisha, unazungumza, unahadithia pasipo kutaja jina la hiyo benki husika. Lakini kama uwezi kukuja live, basi tuandikie tu mimi nilifanywa hivyo, unaomba waboreshe hichi, kitu kama hicho. Karibuni. Aha, karibu Bibanku amejoin, karibu Fairness, karibu Victor Mkembela. Karibu, you can say anything. Huduma za kibenki zinakufurahisha zilivyo Tanzania? Kama zikufurahisha, tuambie waboreshe wapi, wafanye nini. Ndio ilikuwa mada yetu ya leo. Lovely Lightly amejoin, karibu. Tunasema kwamba benki hazina ushikaji. Kwa hiyo tunasema ni kitu gani ambacho hatukipendi kwenye sekta ya benki. Japo naona wengi pia mnaniuliza kuhusu UTT. It's not wrong, niulizeni tu. Ndio moja ya shughuli zangu, lakini karibuni sana. Huyu anasema banks zifanyie kazi kero ya mtandao. Hii huwa inapelekea sana usumbufu na utolewaji huduma kwa wateja walio na shida za haraka. Okay, you mean kama labda kwenye ATM au unapoenda benki unaambiwa hakuna network. I think unamaanisha hicho. Sawa, tutawasilisha. Okay. Official Valentino anasema amekumbuka kisa kimoja. Mara ya kwanza alisema hana kisa, lakini sasa amekikumbuka. Amesema yeye ana type. Hataki kuingia live lakini ana type. Fine, tunakisubiria kisa chako. Kwa hiyo sawa, tumenote hilo la network. Tutajaribu kuambia hakuna shida, japo najua sometimes inakuwa ndo kama hivyo mkongo na nini au tu unajua network zinakuja na kupotea, lakini tutazifikisha kwamba wajitahidi kwa pale mteja anapotaka kupata huduma ya haraka. Lakini pia nakumbuka pia huwa wanatuma message kwa kipindi ambacho da wanajua watasitisha huduma zao,
huwa wanasema kwamba kesho kuanzia muda huu au usiku kuanzia saa mbili mpaka saa kumi au saa nane hapata kuwa na mtandao, tutakuwa tunafanya hivi na hivi na hivi. Hizo huwa wanatoa, lakini hakijaribika kitu tumekichukua, tutawasilisha kwa njia tunazojua. Kwa hiyo karibuni, ningependa kuwakaribisha wengine wanaofika. Leo tuna discuss kuhusu benki, tunasema banks ain't loyal. Mabenki hayana ushikaji. Tuambie kisa chako kimoja ulichokutana nacho benki. Ningependa kukisikia. Au ni huduma gani unawashauri waboreshe? Inawezekana labda hujatendewa chochote kibaya, lakini unatamani kuona mambo yanabadilika. Unatamani kuona kwamba wanaboresha baadhi ya vitu. Tunamsubiria official Valentine, amesema yeye anatuandikia, amekumbuka kisa, anakiandika. Kama na wewe umekumbuka, tuandikie au njoo live. Njoo live, nitumie request. Mimi na kuna ku accept, tunaingia live. Karibu, karibu Michael Msombe, karibu sana. Karibu Kata 22. Karibuni, lakini pia kama hamjatufollow, tunaomba mtufollow hapa kwenye page yetu ya Achieve. Lakini pia mnaweza mkatufollow TikTok na pia kwenye YouTube. Tuna YouTube channel inaitwa Achieve, naomba uende ukasubscribe. Huyo amesema Victor Mkembela, amesema kuna comment yangu hapo juu haujaisoma bana dada. Ipi hiyo tena? Let me see. Dada samani, unaweza kubadilisha mfuko wa uwekezaji? I think hii nimelijibu Victor. Hilo nimelijibu, lakini I can kujibu you again. Nimekwambia inawezekana, bila shaka kabisa inawezekana. Unaweza ukabadili, nenda tu ofisi zao, waambie unataka kubadili, kwa sababu pia hawawezi kubadilia juu kwa juu. Kwa hiyo I think watahitaji, lazima wawe na communication inaonyesha mteja aliomba kwa ridhaa yake kuama mfuko A kuja mfuko B, au mfuko fulani kuja mfuko mwingine. Simple. Ndio nikasema pia unaruhusiwa kuwa na mifuko zaidi ya moja, na unaweza ukahama kadri unavyoona inafaa. Isipokuwa kuna baadhi ya mifuko huwa inakuwa ina masharti magumu, kwamba hakuna kutoa pesa paka muda fulani. Kama mfuko wa wekeza, inawezekana pale ndio ukashindwa, kwa sababu kuna hiyo limit ya muda, ni mpaka ukae muda fulani. Lakini mingine ukwasi, unaweza ukatoka ukwasi ukaenda umoja, ukarudi umoja, ukaenda, hiyo inawezekana. Karibu, karibuni sana. Kama una chochote cha kutuambia. Okay, anasema nilienda bank X. Sawa kabisa. Atutaji majina. Thank you so much. Yani Victor unaelewa sana. Official Valentine unaelewa sana. Umesema nilienda bank X kufungua account ya prepaid kwa ajili ya malipo ya mtandaoni. The day nimefika wakanipatia kadi na nikaambiwa niwape 10K. Ila wakaniambia pin itabidi nirudi kesho yake kwa ajili ya kuweka. So pengine ukupenda huo uliouza, kama huo ndio utaratibu au inakwaje? Kwa sababu wewe upatii pin yako, kwa nini upatii pin yako pale pale? Kwa hiyo ukupenda nini sasa, kuambiwa kurudi au kuambiwa nini? Okay, huyu anasema kuna pin. Okay, wakaniambia nirudi nifuate pin, then wakanielekeza 10K watakata ile 7,000 gharama za kadi na 3,000 utakuwa deposited kwa account. Cha ajabu, ile hela sikuwahi kuiona na sikupewa receipt ya hiyo 10K kama wanavyofanya CRDB. Oh, kwa hiyo CRDB wanatoa, hiyo bank X ndo haitoi. Okay. So labda wanachaji kwa ajili ya hiyo huduma ya kadi, haujajua. Lakini thank you so much, tumeona. Na wakati tuna post hii, tutajaribu kutag baadhi ya bank ambazo zinaweza kutagika. Yani we can tag them, they are taggable. Ili waje wafanye nini? Waje wasome hizi comment. Mwingine kasema kero ni pale una akaunti ya dola. Ukienda kuchukua wanang'ang'ana na wewe, wanakupa madafu. Na wewe unataka in form of dola. Labda kwa sababu kulikuwa kuna kipindi hatuna dola nchini, labda. Lakini thank you so much. Kwa hiyo mimi nina dola account, when I want my money wanipe dola. Na sio kuanza kunipa sound ili wanipe hela za T-shillings. Okay. That is understood. Asante. And then Victor kasema, yani mimi nikiwapigia simu kuuliza, maana mimi nimewekeza bond fund, ila wakasema kama umewekeza mfuko mmoja ni huo huo. No, it's not. Kwa sababu again, vitu vingine mimi nimekuja kugundua mara nyingi pia, inawezekana wale ambao tunawapigia au tunazungumza nao
kuwataka ushauri mara nyingi, unawezekana wenyewe pia hawajui. Wenyewe pia hawajui, yani hawajui. Kwa mfano kuna kipindi fulani huko nyuma huko, nilikuwa na nikipata shida kwenye masuala ya mtandao, kwa mfano TRA, nilikuwa napenda kupiga simu ile customer service kuomba wanisaidie kitu fulani. Lakini wanaopokea unakuta hata hajui. Kwa hiyo mwisho wa siku sikuzi mimi nimeacha kupiga. Nikitaka kupiga huwa nawapigia wahasibu wenzangu. Yaani ni rahisi nikimpigia mhasibu mwenzangu nikamwambia da nilikuwa na file kitu fulani, nilikuwa na file VAT. Imenifanyia hivi, kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Naomba yaani unajikuta mtu anakuhadithia anakuambia ingia kwenye mtandao wa TRA, ingia hapa, toka hapa, upload, nenda hapa. Yaani dakika tano nyingi umeshasaidika. Kwa sometimes wale tunaowapigia unakuta hana taarifa. Japokuwa yeye amewekwa kwenye sehemu ambayo anatakiwa atoe taarifa, lakini anakuwa hana hizo taarifa. Kwa kweli inabidi ifike mahali haya mataasisi yawaweke watu sahihi, ili akipigiwa awe na information sahihi. Yani kila mtu akae mahali anapofiti. Watu wasiweke sehemu ambazo hazifiti. Mimi naamini kwamba unaweza kubadili mfuko. Lakini kama bado unapata changamoto, ni DM namba yako ya simu. Kesho nitakuconnect na mtu ambaye atakupa maelekezo ambayo ni mazuri zaidi, na utaona kabisa kwamba inawezekana. Kwa hiyo Victor, DM me your number and then tomorrow I will call you. Anasema nimepiga simu benki hiyo X, kila ninayempigia ananipatia maelekezo tofauti kulingana na anavyojua, meaning hawana guideline. So hizo benki sometimes zinakuwa na watu ambao either hawapo competent. That is very true. Ndio nilichokuwa nakisema. Yaani ni afadhali watu wakawekwa mahali pa kusaidia wale ambao wana hiyo competence ama wana uelewa wa hilo jambo. Au wengine ambao bado wanajifunza wawekwe pembeni kidogo. Kwa sababu kama hivyo kitu kimoja, lakini unauza watu wanne wa benki moja na wote wanakupatia majibu tofauti. That means kuna kitu kipo right. Ndio kama nilichokuwa nasema, mteja anayekuja kuomba mkopo wa mortgage, pawe na checklist. Mpini checklist toka mwanzo. Mteja ajue atahitaji hati, atahitaji michoro ya 3D, atahitaji valua, report evaluation, lakini pia atahitaji BOQ. Yaani mimi nikienda kuhangaika kuhaso, nikivipata, nikija, basi ukijao mkopo wangu unakuja. Sio leo nakuja unaniambia vitu viwili, naenda kutafuta. Kesho unakuja unaniambia tena viwili, alafu nakwambia hapo ndo tumemaliza. Hakuna kingine, unanihakikishia hakuna kingine. Yaani unaipeleka form kwa yule anayefanya decision ambaye akitia saini ya okay unapata. Alafu after 2 days unanipigia unaniambia I say kuna kitu fulani ya ukuweka. Sasa nani alikuwa na taarifa? Who knew kwamba natakiwa niweke kama sio wewe? Kwa hiyo mimi nakuelewa kweli official Valentine. Hiyo wanaposema kwamba una benki hii au taasisi hii, lakini unapewa information 5-6 tofauti. Kwa hiyo kama Mtanzania unabaki tu unaumwa na kichwa. So tutaendelea, ndio maana tukasema tunafanya hii. We hope kwamba kidogo kidogo kwa sehemu yetu tunasema kama Watanzania na kama watu ambao tunapenda kuona mambo yanabadilika, kwa sababu mabenki bila sisi na sisi bila mabenki hapa hizi kuwa vizuri, ili waboreshe hizo huduma. Kwa hiyo asante sana kwa kisa chako. Victor anasema asante sana dadangu. Yeah, you send me your number, tomorrow nitakuconnect na mtu atakusaidia na utakuja kuona kwamba inawezekana. Karibu Coach Gloria. We ulikwazwa wapi na benki coach? Najua kuna mahali labda utakuwa ulikwaza. Okay, hata kama hujakwazwa, basi niambie tu kwamba una nini unapenda uone kinabadilika kwenye banking sector ya Tanzania. Huyo official Valentine anasema na ilikuwa ni pesa ndogo tu, ila nilijitoa kufuatilia hii nijue undani wa hilo jambo. Nikagundua kuna Watanzania wengi hatuna utaratibu wa kufuatilia malipo yetu baada ya huduma. Kwa hiyo ulifuatilia ukagundua nini sasa? Kwamba ulipigwa au ilikuwaje? Nimeshukuru kwamba umefuatilia, lakini kuna mtu pia nishakutana naye alikuwa analalamika kwamba alikatwa shilingi 100 kwenye huduma ya kwenye huduma ya mitandao ya simu, lakini hajui kwa nini amekatwa ile shilingi 100. Kwa sababu alikuja kuniuliza na kuomba ushauri, mimi nikamwambia sasa hiyo 100 si uipoteze tu. Akasema yani sipoteze mpaka nijue kwa nini wamenikata. Yani paka barua aliandika kwenye kampuni ya mtandao wa simu, tarehe fulani nilikatwa shilingi fulani,
shilingi 100 mtu anafuatilia, which is very true, kwa sababu tusipofuatilia hawatakuwa responsible, na kama kuna watu wanachezea mifumo hawatajulikana. Kwa hiyo ni heri ufuatilie ujue, na kama inarudishwa irudishwe hiyo shilingi 100 yako, kuliko inakatwa tu pasipokuwa na taarifa unakatwa kitu gani. Asante sana, na karibu sponsored ads, karibu Ketero, jina lako gumu kidogo, lakini karibu. Na kama una kisa chochote au ushawahi kupata kwenye benki, ama kama unahitaji nini, unahitaji kutuhadithia labda, au unataka kutuambia huduma ikaboreshwe wapi, karibu sana. Then Victor anasema ila mabenki yanazingua sana. Yani nilikuwa na fixed bank X ila nikapata shida kidogo, sasa nikataka mkopo ila ili nisivunje ile fixed, wakazingua hadi nikahairisha. Yani ya kwa sababu ukivunja fixed yako unapoteza ile interest kwa some extent, kwa sababu wanasema ukivunja kama ilikuwa ni ya muda fulani, ile interest uliweza kutengeneza unagawana nao kwa hiyo kipindi ambacho ulikuwa bado upo. Ya oh, pole kwa kweli benki kutoa mkopo. Mimi ya tu nitakufa na SACCOS. Ehe, tuendelee. Mwingine akasema nilipigwa dada yangu na sikupata risiti, kwa hiyo ile pesa watu walienda kununulia unga familia zao. Sawa. Lakini official Valentine anasema but CRDB are the best. Sawa kabisa, kwa sababu ni sifa you can mention benki ambayo inakufurahisha. Kwa sababu tunaongelea yale mengine ambayo pengine na usitaje benki, lakini kama wanakufresha unaweza kuwataja. Na official Valentine amewapitisha CRDB, anasema CRDB are the best. Sawa kabisa, na mimi nimewekeza CRDB, kwa hiyo ukisema they are the best mimi nafurahi. Hivi kwa sababu unajua mimi CRDB ni ya kwangu. Umeleta topic nyingine. Ukiwekeza kwenye benki kwa kununua hisa, ina maana wewe ile benki uliyowekeza ama ile kampuni inakuwa ni ya kwako. Kwa mimi kwa sababu nawekeza kwa kununua hisa za CRDB, CRDB ni ya kwangu. Kwa hiyo ukija kuniambia CRDB are the best, yani unaniambia mimi benki ambayo ni mali yangu is the best. Kwa hiyo you can imagine how happy I am, eh? Asante sana, nimefurahi. Na nimepokea hizo mimi nikiwa owner, eh? Thank you so much. Coach Gloria anasema mbali na huduma kwa wateja ni wahudumu kuwa na right information. Nilienda kuweka taarifa sawa za mwekezaji, nafika nikadaiwa makabrasha kibao, sijui original, anasema sijui original TIN, kitambulisho, passport, ila maokoto hapo. Sasa dika imekatika, ndio hicho kweli. Yani wale watu ambao wanaikuwa front desk, yani waweke watu ambao wanaelewa mambo, kwa sababu mteja ataamua kuendelea na huduma atakavyopokelewa pale mwanzoni. Kwa hiyo kama alikuja kufungua account, hakupata huduma nzuri, anaweza kaondoka. Kwa hiyo hapa mbele, hapa reception, hapa front office, pasipokuwa sawa, pataweza kufanya watu wengi wakairisha, wakasusa, wakaona hawataki tena, wakachoka, alafu wasichukue huduma, which I understand. Alafu Victor anasema dada, hisa ya benki ni tofauti na fixed. Yes, hisa is a different thing. Unakuwa ni owner, unanunua hisa, unapata magawio. Unapata dividend growth, unakuwa ni owner wa kampuni. Sawa, iko tofauti na fixed. Maana fixed ni uwekezaji tu ambao umeufanya ndani ya benki kama mteja, lakini hisa unafanya uwekezaji kama mmiliki, right? Then huyo mwingine anasema sasa majina yenu mengine magumu kuyatamka, lakini anasema dada hili la kukosa wafanyakazi competent wanaopokea simu za wateja ndilo pia upelekea Watanzania wengi kukosa elimu ya kina kuhusu mambo ya uwekezaji, na tunajikuta tunakosa imani na mabenki yetu. That is very true. Hiyo ni kweli kabisa. Yaani tunawashauri mabenki, wale watu wanaotuhudumia kwenye front office kwa kutupatia information, wawe ni watu ambao wanaijua benki kindakindaki. Yaani kama leo mimi nikipiga simu nihudumiwe na mtu ambaye atanipa, yaani mimi ndo nitabakia kuona yeye nimepewa zaidi ya nilichokiomba, kuliko mteja anakuwa anapewa vitu nusu nusu au benki moja taarifa tano tofauti. Mtu sasa aondoke na kipi? Mteja aondoke na kitu gani? Kwa hiyo mabenki, tunaomba kwenye front office muwaweke competent people with full information. Watanzania ndio wanasema, sio mimi, na wanasema hiyo hali inafanya wanakosa imani na benki zetu. Mwingine anasema
Mimi nilienda benki moja ambayo nilitaka kufungua account, but niliomba kipeperushi ambacho kitakuwa na account mbalimbali na sifa zake, ili nijue ni account ipi inanifaa. Walikuwa hawana hii. Mi ilinikera. Okay. Ulikuwa unataka one flyer ama one kipeperushi poster ambayo ukipitia unapata kujua account zote. I get your point. Nimekuelewa. That is well noted. Ina maana department zao za promotional material ama department zao za marketing inabidi pia wapate wa ubunifu. Kiwe ni one flyer for all. Paka nini anapata huko? Japokuwa najua wengi ukiwauliza watakwambia kwamba uingie, ngoja tujaribu kuingia kwenye website, watakwambia nenda kwenye website yetu, lakini wangapi wanajua mambo ya website? Unajua watu wasitake kujifanya hawatujui wa Tanzania. Wanatujua tulivyo. Ni wangapi wateja ambao wanataka huduma za kibenki wanaweza kwenda kwenye website? Unapomwambia mtu kwamba labda hakuna kipeperushi, nenda kwenye website. Wangapi jamani? Sio wengi ambao wanaweza kuingia kwenye website. Kwa hiyo hiyo itabidi wa marketing department za mabenki wajiongeze katika mambo ya promotional materials, mambo ya flyers, vipeperushi na mambo kama hayo. Then Kosugui anasema nikaomba kuona manager, akataka kitambulisho tu, akanyoosha maelezo, akasema aliyenipokea hajui. Kwa hiyo kochi anasema alivyopokelewa mara ya kwanza, hiyo hiyo siku, lakini aliyempokea wa kwanza alimdai vitu vingi sana, lakini yeye mwenyewe tu akaona huyu dada hajui, ngoja mimi niombe kumwona meneja. Meneja akamwambia kitambulisho tu, akasolve kila kitu. Afu meneja akasema aliyekupokea hajui. Unaona sasa. Anyway, tutafikishia ujumbe. Mie tunashinda cha kusema, lakini tutafikisha ujumbe. Huyu anasema, Victor anasema, hiyo inakuwaje? Embu naomba unielezee hisa basi dada. Sasa inabidi hisa uje sasa kwenye inbox. Maana leo mada yetu sio hisa. Leo mada yetu ni mabenki, sawa? Kwa hiyo itabidi uje baadaye. Lakini kingine ambacho nataka nikiseme, na kuna mtu wangu wa karibu, sijui nini kinatokea, lakini kuna mtu wangu wa karibu huwa kinamkuta akaunti yake. Okay, kuna request. I hope it's coming true. Okay, kuna mtu alikuwa anataka kujoin, live, naona sasa simuoni tena hapa. Kwa hiyo huyo mtu mimi nayemfahamu akaunti yake, tumuona sasa, Mungu wangu. Tuendelee, nasubiria comments. Naomba tu huyo atakuwa alikuwa hayuko tayari. Tuendelee, naomba tu mniandikie comment. Huyo akasema, na ukienda kwenye baadhi ya benki wanakatisha tamaa kwa kukupatia mchakato mrefu, na kumbe wanajua njia ambayo ni simple, na hapo ndo tunaamini ile kauli ya siku hizi, wachawi sio wazee. Wachawi sio wazee. Ah, jamani, una maneno ofisho Valentine. Asante, lakini umekuwa very active kwenye session ya leo, na kushukuru kwa kujoin na kutupatia mambo mengi. So kile kisa nilichokuwa nakisema ni kwamba nabidi pia tuwe makini. Unakuta una akaunti yako ya benki, alafu unaweka tu hela zako za kawaida, pengine kama ni mshahara au nini, lakini unakuja kutaka kwenda kutoa pesa, unakuta kwamba unaambiwa hauwezi, akaunti yako imefungwa, hauwezi kutoa hela, na wakati ukuomba ifungwe wala hauna matatizo yoyote, hukuandika wala sio kwamba akaunti ni dormant. Wala akaunti sio dormant. Basi tu mtu ameamua, yani wenyewe benki wameamua wameifunga. Huyo kijana nimemkuta kama mara tatu. Kwa hiyo akienda kucheki anaambiwa kwamba kuna pesa ilipitishwa kwenye hiyo account, na hiyo pesa haijulikani ilikotoka, that's why ikafungwa. Na wakati yeye mwenyewe
yani hajawahi kumiliki hizo hela, wala hakuna mtu aliyekuwa anamlipa, wala alivyovuta statement aliyemwekea pesa wala hamjui. Sasa sijui kama kuna baadhi ya akaunti za wateja zinatumika kufanya mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu kwa nini mpitishe hela nyingi kwenye akaunti ya mteja alafu mje muifunge, na kati nyinyi ndio benki mnasema pia aliyeweka pengine hamjui, alafu mnasofu mnazitoa zile hela alafu mnaifungua akaunti yake. Hiyo huwa inamaanisha nini kinatokea? Kwa kweli nashindwa kusema pase, lakini nikamwambia awe serious, asichukulie kirahisi. Maybe kuna watu wana play na hiyo akaunti yake, na kuna siku inaweza ikaja ikamcost, akaonekana pengine ana participate kwenye michezo michafu, which is not. Kwa sababu kwa nini upitishie milioni 300 kwenye akaunti yako ambazo wewe huna mtu anayekulipa? Ola hizo hela hujapiga dili lolote la hizo hela, wala aliyekuwekea humjui, ila zimeingia alafu akaunti ikafungwa. Ukienda complain ndo zinahamishwa alafu akaunti inafunguliwa. Sijui kama kuna ambaye amekutana na hichi kisa, nadhani waga pia sijui wanachagua baadhi ya akaunti, kwa sababu nashindwa kuelewa kwa nini mara nyingi wanafunga wanafanya hivyo kwenye akaunti yake. Mi sijawahi kufanyiwa hicho kitu, lakini naona kama yeye akaunti yake wanapenda kuifanya. Lakini kuna mtu akitaka kuniambia tena kwamba hayo mambo yapo na awe serious, asikubali, ikibidi akaandike barua akacomplain kwa nini akaunti yake inafanyiwa hivyo, kwa sababu kuna records zina baki kwenye bank statement. Hata kama milioni 300 imeingia alafu ikatoka, inabakia records. Kwa hiyo kuna siku unaweza kujikuta unaweza kuja kuisaidia polisi kwenye mambo ambayo pengine hata uhusiki, ila tu watu wana manipulate account zako. Sababu we know watu wanaweza kutakatisha pengine pesa kwa staili hiyo. I don't know. Tunajaribu kutafuta majibu, lakini huyo mtu ile jambo limemkuta sio chini ya mara moja. Kwamba account yake inaingizwa ila kubwa, anaenda kutoa. Tena wakati mwingine anamwambia hebu nitumie kiasi fulani nitakurudishia baadaye nimekoma sehemu fulani. Anakwambia ina account yangu toka juzi haifanyi kazi. Natafuta muda niende benki nikajue what is wrong. Akifika kule ndo anaambiwa tuliifungie, kuna miamala iliingia. Akicomplain pale anashangaa miamala inatolewa and then account yake inarudi normal. Kwa hiyo sijui kama na mtu asiyekutana na hicho kitu kama hicho, lakini vipo, ni baadhi ya vivyo vinatokea kwenye account zenu. Mwe mnapenda kuzipitia mziangalie, kuna hela limeingia haulijui, kaulize account yako zika imefanywa chaka, kitaka cha kuweka pesa zisizokuwa pengine sio pesa safi. Anasema nina ya benki ambayo nina limit ya kutoa pesa isiyozidi 900 kwa siku. Hii kitu ni kikwazo kwangu. Naweza kufanya nini ku extend at least niwe na uwezo wa kutoa 2M per day? Sasa hiyo ni kwenye ATM au nini? Maana nisikia is it CRDB au nini, kwamba unaweza ukatoa mpaka milioni 2. I don't know, kwa sababu mimi sina account ya CRDB as I'm speaking now, lakini najua kuna zingine ambazo ni 100,000. So sijajua yako ni ipi, lakini hiyo tutaibeba pia, kwamba wateja wanaomba limit za kutoa pesa ziongezwe. Japokuwa najua ukienda kutoa ndani unaweza ukatoa kadi unavyotaka, lakini I think utakuwa unamaanisha ATM au kitu kama hicho. Karibu Juliet kutoka Kenya. Mambo? Hi, how is Kenya? Karibu. We are speaking about banks and their services and what we don't like about the services that the banks are offering us as customers, and also what was done to us that we don't like. We are saying it here for the banks to know. Kwa hiyo official, yeah, kama ni ATM ni sawa. ATM zina limit na I think watakuwa wana sababu za kuweka limit, lakini vyovyote vile tutapeleka tu ujumbe, kwa sababu cha kwetu sisi ni kusema, alafu wao wataangalia wanaweza kubadilisha na ambacho pengine hawawezi kubadilisha. Wataangalia na wataangalia pia na security, sababu hiyo ndio la msingi. Huwa wanafanya baadhi ya vitu tunaona kama wanatubana, lakini kumbe wanatupa ulinzi wa fedha zetu. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana. Kama kuna mtu ana chochote kabla atuje conclude session ya leo, kama una cha mwisho mwisho cha kutuambia, tunaomba utuambie, alafu tutakosi tunaondoka, tuna sign out. Kuna huyo anaitwa KIU au QA nini financial services amejoin. Karibu, karibu sana. Tulikuwa tuna discuss kuhusu mabenki na huduma zao na kwa namna gani zinatufurahisha ama zinatukwaza. Tulikuwa tunapokea maoni ya watu. Kwa hiyo karibuni sana kama una maoni.
Karibuni, nadhani tutakuwa nakamilisha ikifika saa 4:30, lakini kama una chochote cha kusema, naomba ututumie comment, naomba utuambie, naomba utufahamishe, na kama haujatufollow, tunaomba utufollow Achieve Finance. Huwa tuna discuss masuala ya fedha kwa wingi, mambo ni mengi sana. Karibu mno utufollow kwa ajili ya upate uwe unapata huduma. Kuna mtu alisema alitaka kupata cha mwisho, Mungu akuweke kwa ajili yetu. Bye. Valentine, kwa heri sana. Bye bye. Kuna mali unaenda? Utakuwa unatoka una haraka kidogo. Okay, Mungu Valentine. Thank you so much kwa uwepo wako. Umetuchangamsha leo na stories zako za benki. Asante sana. Mungu akubariki pia, usiku mwema. Bye, maana kaniambia bye. Karibuni wengine, kama mna viamsho vya kusema, karibu. Life of Mzungu 26, Kelvin Felician, karibu karibu sana. Mtuambie mnawashauri nini mabenki, waboreshe huduma wapi, wafanye nini kuboresha huduma, wapi wanafanya ambapo mnaona ingeweza kuwa nzuri zaidi na kadhalika. Karibuni sana. Karibuni, kama kuna mtu mwenye chochote. Jumanne Faraja, karibu, kama una chochote cha kutuambia. Naona watu hawasemi sasa hivi, maybe we should call it a day. Lakini kama mna chochote, saa 4:30 tunamaliza, we have 4 minutes. Kama una chochote cha kutuambia. Mkude Rose ka join, karibu. Tunaomba pia mtu follow, mtu follow NMB waweke mabenchi jamani. Unataka kusimama eh? Yeah, kwa mfano mimi kuna branch moja ya NMB waga naenda. Kwa kweli pale kuna mabenchi, kuna viti kama sita hivi, na kuna siku ukienda unaikuta foleni imefanya hivi. Sawa, sio kila mtu anaweza kusimama kwenye queue, I say. Yeah, that is true. Wengine hata watu wazima, wengine miguu inauma, wengine tuko over 40, magoti yameweza kuleta shida na mambo kama hayo. I totally understand, hiyo ni kweli, sio kila mtu anaweza kusimama. Basi tutawataga hapa waje waone kwamba waongeze furniture mwaka huu, wakaongeze furniture. Masesa, karibu. Naona umejiona wakati tunamaliza, tunamalizia malizia, lakini karibu sana, karibu mno. Kama kuna yoyote anacha mwisho atuambie kabla hatuja call it a night, ili tuendelee na mambo mengine. Lakini nawashukuru mliotoa mawazo yenu, kwa kweli nimefurahi, mmenifurahisha. Karibuni. Anything. Mimi nakaribia kufunga, nilikuwa najaribu tu kuingia kwenye website ya benki mojawapo, kwa sababu kuna mtu alisema alihitaji kupatiwa kipeperushi ambacho kina details za account zote, hakupata. Nikamwambia sometimes wengi watakwambia kaangalie kwenye website, lakini tulikuwa tunasema ni Watanzania wangapi wanaweza kuaccess website ili waweze kwenda kujua kwamba kuna product gani na product gani. Kwa hiyo ndo nikawa nimejaribu kuingia kwenye moja ya website ya benki kuangalia tu nini kinaendelea. Of course website zao ni nzuri, ziko na information ya kutosha, lakini mimi nilikuwa naangalia tu kwamba wangapi wanaweza kuwa wanapita kwenye website ili kuangalia hizo huduma au vitu kama hivyo. Sio watu wengi wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani wakati mwingine wakiwa na hizo account itapendeza sana. Beatrice, karibu karibu sana.
Karibuni, mtuambie tu visa vyenu. Alafu swali lingine, mlivyokuwa mnasema kwamba niingie kwenye website, nimeingia kwenye website, nimekuta nimeingia kwenye website ya CRDB. Nika website kazuri, kanapendeza kweli kweli, na nimekuta pale kwenye kuna sehemu inaitwa for you. Nimeclick for you, maana kuna home, kuna for you, alafu kuna for business. Mimi nikataka niingie kwenye for you. Nimeingia kwenye for you, nimekuta kuna account mbili. Very interesting. Kuna account nyingi, lakini mbili zimenivutia. Kuna account ya Simba. Kuna Simba, kuna CRDB Simba account. Alafu kuna CRDB Yanga account. Najua Jumamosi na Jumapili kwa kuna Simba Day na Simba na Yanga Day. Kuna watu wangapi nyinyi mna account ya Simba ama account ya Yanga kutokana na timu yako? Wewe una hiyo account? Wakaka ambao mpo hapa niwaulize swali. Wewe kama ni shabiki wa Simba, wewe una Simba account? Sasa ukifungua pale kwenye Simba, CRDB Simba account, wameandika pale unyama mwingi. Ndio kilichoandikwa hapo. Na hii ni account, kazi yake ni kwamba ni ya wale mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo unaweza kufungua hii account ili ikawa ni sehemu ya kuchangia timu yako. Kwa hiyo kama kuna michango tofauti tofauti, ukawa unaipitisha kupitia account hii. Asa wangapi mna Simba account? Ama wangapi mna Yanga account? Ngoja niende kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza, maana niko kwenye Kiswahili hapa, nibadilishe lugha. Alafu tuone kwenye Kiswahili itasemaje. Ili niwaulize, juzi na jana, mjana na juzi mlikuwa mna michezo. Nini mna account hizo za timu? Kuna hii nasema wewe ni shabiki wa faida? Wewe ni shabiki kindakindaki wa mnyama? Ni muda muafaka wa kuwa shabiki wa faida kwa kuichangia timu yako kupitia benki ya CRDB. Hiyo ni Simba account. Benki ya CRDB kwa kushirikiana na Simba Sports Club wameingia makubaliano ya kupatia kadi maalum ambayo itakutambulisha wewe kama shabiki kama shabiki pamoja na kukuwezesha kufanya miamala yote ya kibenki. Una account ya CRDB, ndo anasema kama hauna uende ukafungue uweze kuchangia timu yako. Sio kama ulikuwa unajua hilo. Huyu anasema okay, kuna siku nilitumiwa pesa na mteja about 6 million. Jamani, na mteja wa Mbeya. Sasa mteja akanitumia confirmation slip WhatsApp. Mimi nikaangalia, nikatoa mzigo, nikapeleka kwa transporter. Ehe. Baadaye hela haikuja ama malizia hicho kisa basi. JB malizia kisa, maana kama kisa kitabu hichi, kile ni kisa cha kufungia. We ukaona tu slip kwenye WhatsApp ukatuma mzigo. Ulivyoenda benki ikawaje? Hela ulizikuta? Tunasubiria tufunge na hiyo. Akasema thank God ikafika jioni huaga na compile mauzo na pesa. Kwanza hongera. Very good, wewe ni mfanyabiashara mzuri. Unafunga hesabu kila jioni, utafika mbali. Mimi napenda sana mtu ambaye anatunza kumbukumbu. Kwa hiyo hongera sana JB. Anasema kwamba thank God ikafika jioni, na jioni huaga ana compile mauzo na pesa. Kwa sababu kwenye compile ukakuta nini hapo? Hiyo list haijaisha. Tunasubiria tunafunga na hiyo hadithi yako. Jamani, nikacheki mkeka pesa haijaongezeka. Na mzigo ushampatia transporter. Ukafanyaje au ulimpigia urudishe kabla hujafika kwa mteja? Tumalizie hadithi. tunasubiria JB. Maana umemkeka hujasoma na mzigo ushampa transporter. Afu milioni 6. Mzigo wa maana huo. akasema pesa ilinisumbua sana, ila nazunguka ofisi za CRDB jamani. Kwa hiyo ulisumbuka ukatafuta kila mahali unaenda. Pole, ndio biashara. Naamini utakuwa ulijifunza. Wanasema labda imechelewa. Ilikuja ikasoma au alirudisha kama mitandao ya simu mtu anakutumia afa anasema amekosea namba. Ikawaje? Ukitubalizia tu tunafunga session. Wakakwambia kwamba imechelewa, labda imechelewa, ukaendelea kusubiri. Nimepiga ruti hawaoni tatizo. Au labda mteja account yake ilikuwa haina hela. Amejenga tu slip lakini hamna hela. Mimi sitokuelewa. Karibu, tunakaribia kumaliza, lakini karibu Glory.
Malizia kisa cha JB, tumalizane na session ya leo ya Finance Monday. Anasema baada ya 3 days nikaenda mapema nikamwambia dada, hebu cheki vizuri. Hiyo ni baada ya siku tatu. Lakini kama ni transfer ya Tanzania kwa Tanzania, jamani, baada ya siku tatu is too long period. Lazima inatakiwa ilisha soma. Ehe, ukaambiwaje alivyocheki vizuri? Maana akakwambia dada, hebu cheki vizuri. Alafu tunamalizia story ya JB, alafu tufunge. Amefika level, amekaa siku tatu, hela haijasoma, amebidi arudi benki. Anamwambia dada Tela, hebu cheki vizuri. Ni hada uliangalia vibaya, haijasoma tu. Nataka sasa tuone baada ya hapo akaambiwaje. Maana mzigo amesha usafirisha, alafu hela ya mzigo haipo. Akasema akacheki, akanambia mteja hajaandika account vizuri, yaani kwenye digits za mwisho akasahau kuweka 01, kwa hiyo zikarudi kwa mteja. Maana zikosewaga zinarudi, go back to the sender, kipindi kiwe angalau mara mbili kwa wiki, if possible please, tutaangalia. Okay, akasema judging from slip niliyotumiwa WhatsApp. Ehe, hebu tumalizie hiyo story, maana sasa kama ikikosea tu when account number haifanani na jina au something, itarudi, yani it always go back to the sender. Sasa najiuliza, kama mteja sio mwaminifu na mzigo ushamtumia, atakutumia hiyo milioni sita? Kwa hiyo ulivyoona kwenye slip uliyotumiwa kumbe 01 hakuna, ikawaje? Ephraim, tutaangalia kama mara mbili kwa wiki itawezekana, lakini kwa sasa hivi ni kila Jumatatu. Next week tuko tena hapa saa 3:30 usiku, tutakuwa tuna discuss kitu kingine. Tutawapatia topic mapema wiki hii ili muwe mnajua kabisa mapema. Akasema judging from the slip, okay? Umejudge from the slip and then tunataka tujue ile ilifika, ulikuja ukaipata. Asa jamani, ukifanya internet banking wanaruhusuje slip itoke na jina langu kabisa? Ah, mimi unajua nilivyosema slip nikajua za kuandika. Kwa hiyo alifanya kwa internet banking. Internet banking pale pale ukifanya, mimi naifanya sana kwenye benki inayotumiwa, nayoitumia. Huwa inakuwa haiwezi kwenda kama details. Kama nyingine ukiwa unamtumia mteja pale kabla hujalipa final, kwa sababu unasema labda natuma kwenda benki, unachagua benki, hata kama ni benki nyingine tofauti, huwa ukifeka details kabla hujasend, inakwambia kabisa unamtumia mtu fulani, wanakupa jina, hata kama ni kampuni nyingine au ni kikundi. Kwa mfano mimi huwa natuma kwenye Vikoba, tuna kikundi cha Vikoba, Kikoba chetu grupu, inakuja kwa sababu jina la Kikoba, account number, yaani unaona kabisa una prove everything is fine, ndio unabonyeza. Kuna uwezekano wa kupoteza vyote hapo, mteja na pesa. Hiyo ni kweli, mteja anaondoka na pesa. Ikabidi nimrudie mteja, nikamuelezea, basi akanitumia baada ya 1 month, lakini nilikoma, lazima ukome mwenzangu, yaani lazima ukome. Yaani ndio maana kwa mfano mimi niko ofisini huko, kuna wakati huwa tunataka tununue vitu, kwa mfano hata laptops labda za wafanyakazi, au tunataka tununue kompyuta za wafanyakazi, unaenda kwa kabisa kwa mtu ambaye anawafahamu, yaani sio kwenye duka ambalo tumeanza mahusiano jana ama juzi. Ni duka ambalo tunalifahamu muda mrefu, tunakwenda kununua vifaa, kuanzia kompyuta, kuanzia printer, unakuja labda kuna ile photocopy, yaani hizi vitu vya ofisini, wino na vitu kama hivyo. Lakini ukienda kumwambia nataka laptop mbili, labda gharama inakuja milioni 7 au milioni 6, anakwambia kabisa naomba TIN namba yako, sio nini, anakupa proforma, anakwambia ikishafika, ukishamwandika malipo unamwambia nimeandika, nimefanya transfer.
ukishafanya transfer, kuna kipindi nilikuwa nawapaga check. Nikishampa check, anakaa nayo mpaka hiyo check iweze kuwa cash. Lakini wakati mwingine nikifanya transfer ni mpaka isome kwenye akaunti yake. Na mara nyingine asubuhi nikipita namwambia, jamani, nimepokea laptop juzi. Kwani uniamini wana mtani? Uniamini, si unipe tu hiyo laptop mimi ngaanze kutumia. Ila yako itafika, namwambia ni mpaka isome kwenye akaunti yake. Ndio unasikia Amina kesho njoo imesoma. Ndio naenda nakuta mzigo wangu umeandaliwa. Tax invoice imeandaliwa, ananipa ile invoice ambayo chini hapa panakuwa pana ile receipt ya TRA, lakini hatoi mzigo, hajaona pesa kwenye account. Na hiyo ni taasisi kwa taasisi, maana mimi sinunui kama mimi, ninanunua taasisi, lakini bado paka aone hela. Sasa wewe ukaona tu slip, lakini nashukuru umejifunza. Unamwambia mteja kama itachukua siku nne isome, wewe subiri, usiwe na haraka, ikisoma tu mimi nitakupa mzigo wako. Lakini nashukuru umesema ulikoma na najua hautarudia. Sasa hivi mteja akilipa lazima ni confirm kama nimeipata na ime reflect kwenye account ndio mzigo utoke. Very good. Na biashara ni kujifunza. Yaani mimi nimekuja kugundua biashara hauwezi kusema unaijua kabla hujaingia na kuifanya. Kuna vitu vingine lazima ukosee ndio ujifunze. Sasa kama huyu sasa hivi mteja anasubiri mpaka i reflect, isome na ione kwenye account imeingia ndio mzigo unatoka. Yamkini asige fanya kwa ule wa milioni 6 alikuwa toka akitumiwa feki. Kwani mara ngapi mmesikia kuna baadhi ya wanafunzi wamekamatwa kwa sababu wanatengeneza deposit slip feki, wanapeleka vioni kwamba wamelipa ada, baada ya kupewa ada na wazazi wamezila. Wanatengeneza slip feki wanawapelekea wahasibu, mhasibu asipocheki anakupa clearance ya kufanya mtihani, baadaye akija kureconcile haoni hela kwenye account, lakini slip wanazo kwenye meza yake. Kwa hiyo vitu ni kuviconfirm. Sawa ndugu zangu, ni nawashukuru wote mlio participate. JB, nashukuru kwa story yako nzuri na pia ambayo ina somo zuri, lakini imekuwa na happy ending. At least umepata pesa yako japo ilichelewa mwezi mzima. Ungeweka UTT milioni 6 ungepata ngapi hapo? Ya tukupigie hesabu, kwa sababu wewe ungeweza kumdai huyu amekaa na hela yako ambaye ungeiwekeza. Unajua ungeweza kupata hata shilingi ngapi ndani ya mwezi. Kwa hiyo magisi, tunataka kumaliza. Naona wewe ndio unakuja. Times 1,100. Yeah, amekaa na hela yako ambayo pengine ungeizungusha ungepata hata 60,000. Nimefanya tu rough example. Amekaongeza kumwambia akupe na riba 60,000 juu, kwa sababu hiyo hela angekurudishia ungefanya mengine. Jamani, asanteni. Ni saa 4 na dakika 41 sasa. Nashukuru kwa kujoin. Tukutane tena Jumatatu kama leo, tupige story kwenye segment ya kwetu inaitwa Financed Monday. Ni kila Jumatatu saa 3:30 usiku. Na waomba kitu kimoja, kama hujatufollow, tufollow ili upate taarifa za kipindi kijacho, na kitakuwa kipindi kizuri, usikose. Nitakuwa na wageni na tutadiscuss mada nzuri. I hope nitapata wageni watakuja, tutadiscuss, tutajifunza na mambo yataendelea. Kwa hiyo asanteni, usiku mwema. Na mimi ni Mrs. Finance, tutaonana tena next Monday, lakini kabla ya Monday tunaendelea kupost kwenye page yetu, kwa hiyo tufuatilie uendelee kujifunza vitu kadha wa kadha. Bye bye and good night. Anasema okay, Jumatatu nitakuwepo. Asante, nitafurahi kukuona, karibu uje tupige story za kifedha. Sisi tunapiga tu za kifedha na maendeleo, uwekezaji, biashara kidogo nini. Last week tumeongelea delivery cost, leo tumeongelea mambo ya mabenki na makwazo, lakini pia na huduma. Kuna mtu amefurahia CRDB, ameipongeza sana, inamfurahisha na mambo kama hayo. Basi asanteni, kwaherini na usiku mwema. Bye.